inapokutana Simba na Singida umekuwa ni mchezo mgumu. Kwa sababu Singida kwanza amekuwa akitumia kama ni fimbo kweli ya kumzuia Simba kupata matokeo. Na ukitazama msimu huu kumekuwepo na vikosi vizuri. Na kuna mazingira ambayo Simba pengine pia amekuwa akiyahusisha. Jana amerejea Khalid Aucho Amasi Abasuge kwenye kikosi cha Singida Black Stars kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba. Lakini kuelekea mchezo wa Yanga, Amasi Abasuge na Khalid Aucho walikuwa wamepewa adhabu. Mwingine upangaji wa matokeo, mwingine utoro kambini. Unajua kuna mazingira ambayo kweli ukisikiliza kauli ya Ahmed Ali kutupa lawama kwamba Singida imekuwa ikitumika kwa ajili ya kuwazidia Simba ridhiki kwenye ligi kuu. Na mazingira yaliyoko kule, kuna vitu kama vinakuvuta hivi kuviona pengine vina ukweli ndani yake. Sasa ugumu wa mchezo unakuja wapi? Ugumu kwanza sasa hivi tena amerejea Khalid Aucho. Eneo la katikati kama ulitazama mchezo wa Singida dhidi ya Yanga lilikuwa limepoa kwa kiasi kikubwa sana. Na eneo la defense line unamuona Morris Chuku ana jukumu la kuja kusaidia eneo la ulinzi, eneo la katikati, lakini pia eneo la mbele lile licha kuwa alitengeneza safu nyingi za mashambulizi, lakini unaona pia bado linahitaji utulivu Kagwede na wachezaji wengine eneo lile la juu. Lakini Simba tunafahamu maboresho aliyoyafanya kwa hivi sasa, kikosi kimeimarika kwa kiasi kikubwa. Ugumu wa mchezo ule tu ni kwamba unapokutana Singida, tegemea mchezo unakuwa na pressing ya hali ya juu, timu ina matumizi ya nguvu ya kiwango cha juu, lakini pia kwa hivi sasa nje ya uwanja pia Singida na Simba wamekuwa na maneno ya hapa na pale. Kwa hiyo pressure inakuwa inaongezeka, na Simba akiwa kwenye pressure kubwa zaidi ya kuhitaji kupata matokeo ili kujitengenezea njia nzuri ya kufukuzana na mpinzani wake Yanga kwenye eneo la juu. Sawa, hii tunapozungumzia hii ni CRDB sivyo, lakini tukumbuke baada ya mchezo wa CRDB Simba na mchezo dhidi ya Pamba Jiji kwa maana ya NBC kwenda Mwanza. Pengine katika fixture hii ambayo inaonyesha ni ugumu gani hasa ambao pengine unaonekana Simba atakimbizana na hii CRDB, au unaona katika hii fixture ni ligi kuu katika yani hizi tatu zote ni ligi kuu. Anatoka kucheza na Singida, anaenda Arusha kucheza na TRA, baada ya hapo ataenda kucheza Mwanza. Kwa hiyo kwanza kwa Simba ni fixture ngumu zaidi kwa sababu mechi tatu zote ni za ugenini. Kwenye mechi tatu za ugenini kama utapata matokeo ya pointi 9 zote, ndio utakuwa umevuna alama nyingi nzuri zaidi. Lakini kwa nature ya viwanja, namna mazingira alivyo, kwa vilabu vilivyo anavyoenda kupambana navyo, kwa Simba sipokuwa makini kuna hatari ya kudondosha alama kwenye hizi mechi tatu. Kwa nataka kuniambia kocha wa Singida Black Stars yafanye nini hasa kupata matokeo katika uwanja wa Airtel Stadium pale nyumbani? Kwanza ni utulivu. Kocha wa Singida anatakiwa kuwa mtulivu sana. Simba ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji ambao wana quality display nzuri zaidi kwa hivi sasa. Kila mchezaji mmoja quality yake ni nzuri, wana uwezo wa kungamua mchezo. Ukiwaendea Simba kwa pupa, kuna uwezekano pia wewe kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli, kwa sababu ni kikosi ambacho kinaonekana kwa sasa chemistry yake iko kwa kiasi kikubwa, kuanzia eneo la nyuma. Defense line ya Simba ni watulivu, eneo la katikati, eneo la ushambuliaji ambalo sasa kule ndo kuna balaa kubwa zaidi. Kwa hiyo akienda na yale maneno ya kwenda tumekamia mchezo, huenda akakutana matokeo tofauti. Lakini kama ataenda kwa nia ya kushindana uwanjani, huenda pia ukawa ni mchezo bora zaidi kwa Singida, kwa lecha wachezaji alionao. Ni wachezaji wazuri Singida pale, ni wachezaji ambao wameonyesha kama timu mpinzani hata kuwa mtulivu pia uwezekano wa kupata goli Singida upo. Ushuhudia mchezo dhidi ya Yanga, namna ambavyo walikuwa wanacheza, namna ambavyo walikuwa na possess, namna ambavyo walikuwa wanatengeneza mashambulizi. Singida si timu ya kuchukulia poa hasa wakiwa kwenye hivi viwanja vya ugeni. Na uzuri dimba la Singida pale ni dimba ambalo halina mashaka yoyote, yani halina vipengele. Dimba limetulia, pichi safi, kwa hiyo haitawawia vigumu wachezaji wa Simba ama wa Singida kwenda kuonyesha mchezo mzuri kwenye mchezo huu. Sawa, Azam FC itakuwa
uwanjani dhidi ya Dodoma Jiji, na bila shaka tumeumwona Azam FC katika matokeo kama sio mara mbili hivi yamekuwa sio matokeo mazuri kwake. Ametoka sare dhidi ya Tanzania Prison, bila shaka amekuja kutoka sare dhidi ya Pamba Jiji, na leo kesho anaenda kukutana na Dodoma Jiji. Je, kisiki hiki nani anakivuka pengine ama anaking'oa? Bado ni kisiki kigumu kwa Azam FC. Kwa nini ni kisiki kigumu? Michezo ya mikoani ama michezo ya nje ya Dar es Salaam imekuwa ni michezo migumu sana kwa kwa Azam FC. Tazama, ametoka Mwanza sare, akaenda Mbeya sare, na uendo tunaweza tukampongeza. Afadhali hata alikuwa anaambulia alama moja. Sasa anakuja kukutana na Dodoma Jiji, kikosi ambacho fomu yake kwa hivi sasa iko kwenye hali nzuri zaidi. Kila mchezaji sasa hivi mapambano. Unajua timu inapokuwa inapata matokeo, morali kwa wachezaji inakuwa nzuri zaidi. Dodoma Jiji kwa hivi sasa kila mchezaji morali ya upambanaji kupambania pointi 3 imekuwepo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwa Azam FC. Kwa Dodoma Jiji si utem kama ni mchezo mgumu. Kwanza Azam anawakosa baadhi ya nyota wake, takriban nyota 4 5 hivi ambao wako majeruhi. Faisal Salmu ambaye anaendelea pia kutumikia adhabu ya kadi nyekundu aliyoipata. Kwa hiyo kwa Azam FC anatakiwa kuongeza umakini, kwa sababu kuendelea kupoteza alama ni kufungulia njia kwa vilabu vilivyotangulia michezo na viko kwenye nafasi zile top 3. Kuwapa nafasi ya kuendelea kukalia nafasi zile, ikiwemo JKT Tanzania, Dodoma Jiji na Pamba. Kwa hiyo kwa Dodoma si wadai, nachowadai mimi ni consistency tu. Kwa sababu wameonyesha michezo mizuri, kwenye CRDB wameshinda ligi kuu wakitoa sare dhidi ya Simba, na wakishinda kwenye mchezo mmoja hapa katikati. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambao naidai consistency ya kila ambacho wamekuwa kikifanya kwenye michezo. Timu hizi mbili tarehe 12 Young Africans anakutana na Tanzania Prison, lakini pia tunaona Jumapili derby itakuwa ni Azam anacheza na Young Africans. Unaona katika fixture kati ya hizi timu mbili ni namna gani ambavyo kwanza Young Africans kuna baadhi ya wachezaji wake wengi hawapo, wapo majeruhi, akina Mzize, Pakome, akina Boka, na wachezaji wengineo. Kidogo kumekuwa na changamoto, na jana tumemsikia akizungumza Ahmed Amini Alikamwe juu ya umuhimu wa wachezaji ambao unaonekana wale wachezaji wakubwa hawatakuwepo. Je, pengine unaona kwamba hii inaopa fursa Azam FC Jumapili kwenda kufanya vizuri dhidi ya Young Africans? Kwanza Yanga fixture hii ni ngumu sana kwake. Ukitazama kikosi ana kikosi kifinyu by the way kwa hivi sasa, kutokana na majeruhi ambayo yamemwandama. Jana tumemsikiliza Boka, yuko South Africa, pamoja na Dickson Job kwa ajili ya vipimo. Mzize na yeye mpaka mwishoni mwa msimu huu ndio atarejea pia kikosini. Kusema tu mwishoni mwa msimu tayari hii ligi yote itakuwa imempita. Lakini pia akina Pakome, wachezaji wengi, lakini amerejea Faridi Musa pamoja na mchezaji mmoja hapa limenitoka jina kidogo. Lakini kwa Yanga fixture ilivyo, aende Tabora, akitoka Tabora arejee Dar es Salaam acheza dhidi ya kikosi cha Azam. Baada hapo pia na mechi moja ngumu pia ya TRA. Kwa hiyo fixture ni ngumu, lakini kwa sababu pia wamefanya maboresho kidogo msimu huu ya baadhi ya wachezaji waliowaleta, bado na wenyewe wameendelea kuprove kila ambacho wanaaminiwa na mwalimu. Huenda pia kunahitajika nguvu ya kujitoa kwa wachezaji. Huu ndo wakati sasa wa wachezaji kuibeba Yanga, na sio mwalimu kuibeba Yanga. Kwa nini? Mwalimu anaweza kawa na mkakati mzuri, lakini ule mkakati unamhitaji Pakome uwanjani. Lakini ukumbuke kwamba mbinu za mwalimu ndio hufanya kikosi kinakuwa na morale. Sawa. Yani kuna muda mwalimu ubora wa wachezaji unaonekana. Unatengeneza, yani Teddy nakupata. Kuna mtu anatengeneza mkakati, lakini kuna mkakati unamhitaji Pakome. Yani piga huo garagazi. Mkakati mfano wa dabi ulikuwa unamhitaji Pakome ili tuangalie Young Africans ina kikosi kipana. Kwa sasa Yanga kinachohitajika kwanza ni wachezaji kujitoa, kwa sababu kuna muda Dube yupo mle uwanjani, kuna Depu, lakini kuna Buba. Ukitazama nje nani ambaye utamtoa muingize unakosa.
Kwa hiyo kuna muda ambao kuna wachezaji watalazimika pia kutumika dakika 90 zote. Yes. Wakiwa kwenye quality ile ile na intensity ile ile ya kupambana. Kwa hiyo kwa wachezaji ni muda wa kujitoa ili kuipambania Yanga. Fixture si rahisi kwa sababu inakuachia siku mbili tu za kujiandaa kucheza. Unakuja Tabora, tazama usafiri urejee Dar. Baada hapo na TRA wanachezea wapi? Arusha. Kwa hiyo Yanga pia ana fixture ngumu zaidi ambayo pengine asipofanya utulivu, wachezaji wasipojitoa na benchi la ufundi kuweka mkakati imara, huenda pia kuna mechi katikati hapa anaweza kadondosha alama na kufungulia njia sasa kwa hasimu wake Simba kupata nguvu ya kwenda kupambana. Lakini kwa Azam na yeye bado fixture ni ngumu sana. Yaani kwa hivi vilabu vyote ambao vilitengenezewa viporo kwenye michuano hii ya klabu bingwa na kombe la shirikisho, fixture zao ni ngumu sana. Yaani mimi nawaonea nafuu JKT Tanzania kuliko kwenye hivi vilabu ambavyo bado vina viporo takriban mechi 5 kulingana na fixture ilivyo ngumu zaidi. Sawa, twende huko kimataifa kimajuu. Siku ya jana kumehitimika ile raundi ya 27 la Liga Hispania. Mpaka sasa hivi msimamo umekaje? Na bila shaka tuambie mechi. Mimi nakwambia leo tu. Kwanza tuongelee leo. Bwana, leo UEFA Champions League inakwenda kurejea. Na UEFA Champions League leo inakwenda kupigwa michezo kadhaa ambayo itashuhudiwa hii leo. Bonge moja ya michezo ambayo inakwenda kupigwa hii leo, nikiwa naikuweka sawa hapa. Leo hapa UEFA Champions League, Bayern Munich hii leo atashuka dimbani dhidi ya Atalanta. Huu ni mchezo wangu mmoja mkubwa. Atalanta alipindua meza kwa Dortmund na akapata matokeo na akamuondoa Dortmund. Miongoni mwa timu pekee iliyosalia kutokea Italia ambayo ipo kwenye michuano hii ya UEFA Champions League. Kwa hiyo si mchezo rahisi, lakini Newcastle dhidi ya Barcelona. Hapa leo naweza tukaona kono la nyani pia hapa. Newcastle dhidi ya Barcelona. Kono la nyani hapa. Niaminini mimi.